Tena mashabiki wa miziki ya Kikuyu wanaomboleza kifo cha mwanamuziki John De Matthew aliyeaga dunia kufuatia ajali ya barabarani. De Matthew alifariki baada ya gari lake kupata ajali jana usiku. Makori Ongechi anaarifu zaidi kuhusu mwanamuziki huyu aliyevutia sifa licha ya baadhi kutaja nyimbo zake kuwa zenye kueneza chuki. Ni mwisho wa safari ya maisha kwa mwanamuziki John Nganga maarufu kama John De Matthew. Bila shaka imekuwa pigo kwa mashabiki wa benga, mziki ambao kwa miaka mingi mwenda zake aliyotunga na kuucheza kwa ustadi. De Matthew alifariki kwenye ajali usiku wa kuamkia leo karibu na hoteli ya Blue Post kwenye barabara kuu ya Thika. Sisi tukifika pale tulikuta ashafikishwa hospitali, anashughulikiwa, lakini kwa bahati mbaya alienda, alikufa akiwa anashughulikiwa hapo hospitali. Wakazi wa eneo la Gatanga na kutoka De Matthew wamemuomboleza wakimtaja kama mwanamuziki shupavu aliyetumia nyimbo zake si tu kwa kutumbuiza bali pia kuelimisha jamii yake. Kwa familia yake kifo cha De Matthew ni pigo kubwa. Kifo chake hakuna mtu anaweza replace John. Ni I'm still in shock. Mahali niko, mahali familia iko, ni yeye amefanya hii familia ikuwe hapo. Tuliachwa na wazazi, ametushikilia. Aidha viongozi kadhaa akiwemo Rais Uhuru Kenyatta, naibu wake William Ruto na kinara wa ODM Raila Odinga wamemuomboleza De Matthew kama mwimbaji aliyesifika. Katika risala yake ya rambirambi, Rais Kenyatta alimtaja marehemu kama mwanamuziki mwenye kipaji ambaye alitumia talanta yake kutumbuiza na pia kuwapa nasaha wanamuziki chipukizi. Anasema nikimnukuu, kama taifa tulibahatika kuwa na msanii huyo mwerevu ambaye alitekeleza wajibu mkubwa katika kuendeleza tamaduni za Kiafrika kupitia muziki. Bila shaka tumempoteza kinara katika sekta ya muziki. Mbali na sifa zake, mwanamuziki huyu pia amejipata lawamani kufuatia malalamishi kuhusu baadhi ya nyimbo alizotunga. Mwaka 2014 De Matthew alishtakiwa kufuatia wimbo alioutunga ulioitwa mwaka wa hiti, kumaanisha mwaka wa fisi, uliosemekana kuwa na ujumbe wa chuki. Hata hivyo aliachiliwa na mahakama. Tayari kamati maalum ya kusimamia mipango ya mazishi imebuniwa. Makori Ongechi, Runinga ya Citizen, Nairobi.